kwanza nipatie haki. Wow. Hey. Lies, please hata umaki. Umeenda sana umekaa huko shule, siku nyingi sikuoni. Hapana. Bana shughuli tu zako na pale bana. Ngoja, unafanya check, unafanya nini na huyu jamaa? Ngoja, huyu jamaa sasa unakaa unaweza kuaje na chali mrefu jana jamaa anakaa hivi angalia venye ni mrefu. Si yako sawa? Yaani wewe ulifikiria tu hivi kwa nini kaini jamaa kona sura inakaa hivi? Mimi ni mfupi na yeye ni mrefu. Achana huyu jamaa. Huyu jamaa ako na watoto. Aje kuambia huyu jamaa ako na bibi. Kwanza ako na bibi watatu. Bibi ako na mabibi. Hapana. Aje kuambia huyu jamaa mimi nakupenda. Huyu jamaa anakuwa na bibi na hata mtoto wake ako class 8. Alikuwa ananiomba 50 ya muishi. Alikuwa anaomba 50 ya kumuishi. Asikudanganye. Hebu songa hapa. Mimi alikuwa ananiomba 50 ya nini? Huyu jamaa asikudanganye. Alikuwa ananiomba 50 ya anakudanganya huyu jamaa. Huyu jamaa amekufanyia nini? Huyu jamaa kusponsor kwa shule. Unaona hizo rangi. Ninataka sura nzuri kama. Hata tukiza. Hata huyu ako sawa. Hapana, hajari. Mrefu kama mimi naongea na Mungu. Sasa sikia, mtu anaongeanga aje na Mungu. Si anaomba. Achana jamaa, amekufanyia nini? Mimi nitakupeleka shule. Amekuwa kimika school. Out tunaenda. Achana hiyo. Usikia, leo mtu anakulipia aje nini please? Huyu jamaa kwa. Si analipa. Si mimi demu wake. Achana huyu jamaa, mimi nitakupea rand duniani. Hata yeye amenipea rand duniani. Nitakupea rand duniani. Mimi nitakubaiya meli. Kwanza tuko sawa ni sahihi. Tuko sawa. Tutaenda Dubai, nitakupeleka Mazimara. Hata nitakubaiya gari. Mimi ni celeb bana. Mimi ni celeb. Gari gani? Gari. Gari yako nayo. Wewe achana huyu jamaa. Achana huyu jamaa. Mimi nitakufanyia kila kitu yoni unataka. Kama gani? Sina mwangu atakupeleka Dubai nitakubaiya gari hata nitakufanya kuwe mrembo zaidi. Yaani mrembo. Na haya utakuwa pia wewe. Utakuwa bibi ya celeb. Achana huyu jamaa wewe. Achana huyu jamaa hata kusaidia huyu. Sasa ni mtata bank tutaenda aje? Tutatafuta pesa nimrudishie nyama kulipia visa. Usimpe saa hii, usimpe. Sasa achana wewe, tuende kwanza tukakule mapenzi huko hata hiyo pesa inaweza kuwa yetu. Achana huyu jamaa. Wewe unadanganya hivyo? Wewe achana wewe, wewe achana wewe. Wewe kwenda kwa urefu yako, wewe utafute mrefu mwenzako.